Usisahau kulike, kucomment, kushare, lakini pia kusubscribe channel yetu ya YouTube na pia turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kile ambacho tunakiweka katika mtandao wetu wa YouTube. Ninakupenda, asante. Ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi. Mwaka huu 2020 nimeweza kukamilisha moja ya safari zangu za urembo ambapo nilishiriki mashindano ya urembo katika chuo changu, nikawa first runner up, mshindi wa pili. Na baada yako sasa nimeweza kuchukua form na nimefanikiwa kuingia top 20 ya washiriki wa urembo wa taifa, yani Miss Tanzania mwaka huu 2020. Miss Tanzania ni organization inayojishughulisha na urembo ambao theme yake kwa mwaka huu ambao mimi nina contest ni Beauty with a Purpose, yani mrembo na kusudi. Ambao Miss Tanzania sasa ni organization ambayo hailengi tu kuwatafuta wasichana warembo waliopo katika nchi yetu hii ya Tanzania, isipokuwa inalenga pia kuangalia sababu za wasichana hao kuwa warembo na jinsi wanavyoweza kutumia urembo wao kufaidisha jamii zao. Kitu ninachosomea katika chuo changu, nasoma Bachelor of Science in Urban and Regional Planning. Havina uhusiano kabisa na Miss Tanzania, kwa sababu ni mambo ya mipango miji na Miss Tanzania ni mambo ya urembo. Ninaposoma kwa mfano, sasa hivi nataka kuanza kampeni ya kujenga vyoo katika mashule ya serikali ambayo hayana uwezo mzuri wa kuweza kuaccess vyoo vizuri. Kwa hiyo sasa hiyo kampeni yangu inabidi nijue choo kitagharimu labda matofali mangapi kwa haya matofali ya kawaida, bati yake, sijui urefu nini, kila kitu. Hivyo ninavisoma darasani. Umeona? Na ninapoanza sasa kampeni yangu ya kujenga choo, japo nitatumia plastic bottles kama matofali, pia ninatakiwa nijue vitu hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi inaendana, lakini ukija kwa upande mwingine hakuna uhusiano kabisa wa urembo na urban and regional planning. Jamii yangu jinsi inavyonichukulia kwa mimi kushiriki katika urembo ni kila watu wananichukulia na jinsi ambavyo wao wanaona. Kwa mfano, familia yangu mimi mwanzo nilipokuwa mdogo haikuwa ikinisupport kwa sababu nilikuwa nasoma. Kwa hiyo amna mtu ambaye angeleta kunisupport mimi, fanya sijui Miss nini, fanya nini, na wakati ni kipindi ambacho nilikuwa ninasoma. Kwa hiyo nimesubiri nimemaliza form 6, wakati nakuja chuo sasa nikaishirikisha familia yangu ndo ikawa inanisupport. Lakini bado katika jamii yangu kuna watu ambao wanaona urembo sio kitu ambacho kinaweza kikaonekana vizuri kwenye jamii, ni urembo labda ni kitu kibaya, urembo ni umalaya, urembo ni upotezaji muda. Na hiyo ni moja ya sababu ambayo mimi imesukumia niendelee kutumia sababu yangu ya kuingia kwenye urembo kama kigezo cha kuweza kuibadilisha hiyo dhana ambayo ipo katika jamii yangu. Ninapokutana na mtu afu akaniambia kwamba nafanya urembo ili labda nijiuze, kwa kweli ninakuaga napata kama hisia fulani ya kujisikia vibaya. Kwa sababu mimi sijawahi kuwaza kujiuza, sijawahi kuwaza kutumia urembo kujiuza. Lakini sasa ni imani ambazo zimejengwa katika jamii yetu kuanzia zamani. Binafsi siwezi kusema na kurupuka tu asubuhi nataka niwaambie watu urembo sio kujiuza, urembo sio nini. Ni lazima nifanye vitu ambavyo wao wataviona na wao wenyewe wataanza kuamini polepole kwamba urembo sio kujiuza. Urembo ni vitu ambavyo vinaweza vikaifaidisha na jamii yetu. Au pengine ni mitazamo tu ya watu katika jamii, kwa sababu kuwa tu Miss ni kujiexpose katika jamii. Na wengine hawaoni kama unavyojiexpose katika jamii ni kitu sawa. Wanataka msichana ukae uwe low, uwe tu mtu fulani ambaye uko chini au taki auonekane, yani ufanye vitu vikubwa kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa watu kama hao ndio wanaona sometimes Miss kama umalaya. Picha yangu ya swimsuit ambayo nilifanya mwezi wa 6 kwa ajili ya Miss Tanzania ilikuwa ni swimsuit ambazo zilikuwa zinatakiwa ziwe African prints, yani ziwe na maudhui ya Kiafrika sana kwa wingi. Kwa hiyo nilitumia kitenge katika kuitengeneza hiyo swimsuit. Ilipokelewa nusu nusu. Nusu nikimaanisha kwamba katika sehemu ambako ilitakiwa, yani Miss Tanzania, kwa sababu ilitakiwa tuoneshe vazi la ufukweni ambalo lina maudhui ya Kiafrika. Ilipokelewa vizuri, nilipiga picha nzuri. Kwa hiyo walipokea vizuri na wakaweza kuiposti kwenye akaunti yao na mimi pia nikaiposti kwenye akaunti yangu. Sasa katika jamii yangu hii nyingine, Hey, watu wali nisowafahamu. Wanakuja DM. Hivi hauwezi tu kushiriki urembo mpaka ukuonesha maungo yako. Sio nani, yani kila mtu anakuja anaonesha kwamba sasa wewe ndio definition ya urembo ni umalaya. Umeona? Kupitia tu nguo hiyo hapo. Sio kwamba nguo ilikuwa ni mbaya sana au nguo ilikuwa vipi, lakini watu walijudge tofauti kwa sababu wengine hawakuelewa kama ilitakiwa niifanye kwa ajili ya Miss Tanzania kuonesha African Princess a swimsuit. Kwa hiyo akawa anakuja tu anaonesha umeanza sasa kupiga picha za utupu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wangu kwa sababu kabla sikuwahi kupiga picha ya aina hiyo, lakini hata nilipokuwa nikiipiga bado sikuona kosa kwa sababu sikuwa uchi. Hakuna uchi unaonekana katika picha hiyo. Picha zangu kwa jinsi zilivyokaa zinaweza kutengeneza matamanio kwa jinsia ya kiume. Kama tu mtu wa kiume ataiangalia kwa matamanio kwa sababu mimi ni mrembo, mimi ni Miss Tanzania. Kwa hiyo lazima tu nitakavokaa mtu akiangalia kwa matamanio atatamani, na siwezi kusema sasa na dhibiti tamaa za mtu. Ni picha tu ambayo mtu yoyote pengine angeweza kupiga. Lakini lengo hasa la kupiga picha hizo ni kuweza tu kuonesha kwamba kufanya active Instagram account yangu na account zangu za kijamii na kuonesha shughuli ambazo ninazifanya kwa sababu mimi ni miss, lakini pia ni model, nafanya runway, nafanya commercial modeling. Sio kwa njia kwa maana ya kumtamanisha mtu yoyote. Lakini sasa mtu anaweza akaiangalia na akaitamani. Hiyo siwezi kuisema. Yes, ni katika post zangu nyingi nimekuwa nikiandika urembo ni heshima. Ni hashtag ambayo ni ya Miss Tanzania, wakimaanisha kwamba urembo unaweza kuwa mrembo lakini pia ukaheshimika katika jamii. Kwa sababu tumeona mamis wengi sana ambao ni warembo wamekuwa wakiheshimika katika jamii zetu kutokana na vitu ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo nasimama kama miss ambaye ninasema urembo ni heshima, na urembo sio kitu tofauti au malaya, sio na nini, hapana. Urembo ni heshima. Kushiriki kwangu Miss Ardhi na pia Miss Tanzania, kuna vitu vingi ambavyo vimeongezeka na pia vimepungua. Tukianza na vitu ambavyo vimeongezeka, kabla sikuwa nikifahamika. Hata sasa siwezi kusema ninafahamika sana au labda vipi, lakini kidogo ninafahamika. Na kule tu kufahamika kama Miss Ardhi, miss kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi, kunanifanya mimi watu waweze kuniamini. Umeona sasa? Kwa watu wanavoniamini mimi, ninaweza nikafanya kitu kuwasaidia wao au labda hata kujisaidia mimi mwenyewe na bado nikaendelea kuaminika kuliko kama ningekuwa tu mtu wa kawaida ambaye sishiriki umisi, sifanyi kitu chochote katika jamii yangu. Na vitu ambavyo vimepungua ni marafiki. Sina marafiki sana kama zamani kwa sababu watu wanaona kama huyu tayari ashajiingiza kwenye mambo hayo, hatufai tena wengine. Lakini pamoja na kwamba nimepunguza hao marafiki, kuna ambao nimegain pia ambao ni wa muhimu zaidi kwangu. Niliamua kushiriki Miss Ardhi na pia Miss Tanzania sababu kuwa ikiwa ni kutaka kuziishi ndoto zangu. Nimekuwa msichana ambaye kuanzia nikiwa mdogo nina dream za kufanya urembo. Lakini sasa naanzia wapi au ninapitia nini kufikia kwa urembo? Ndio ilikuwa ni kitu kigumu kwa sababu nimekuwa pia katika familia ambayo haiamini sana kwamba utafanikiwa ukishafanya Miss Tanzania au ukishafanya Miss Ardhi. No. Kwa walikuwa wanaamini soma, ukishamaliza pata kazi, fanya kazi upate pesa. Basi, yani hawaamini katika hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo. Baada sasa ya kumaliza shule, kabla kwanza sijamaliza shule nikiwa kidato cha 5, nilifanya hiyo project yangu ya plastic recycling. Sikujua hata kama nitakuja kuitumia at the future. Lakini ni baada ya kufika sasa chuo na nikaona nataka kufanya urembo na nikaendelea kufanya sasa Miss Ardhi. Baada ya kuchukua form ya Miss Tanzania, nikasoma theme ya Miss Tanzania. Theme ya Miss Tanzania ni Beauty with a Purpose, mrembo mwenye kusudi. Nikajiona nina kusudi la kuwa mrembo. Kwa nini nisiende hapa ili kusudi niweze kuionesha jamii yangu au kuitumikia jamii yangu kupitia project yangu. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikubwa sana ambavyo vimenisukumia mimi kuendelea kutoka Miss Ardhi kuingia Miss Tanzania, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nitaendelea na urembo, safari ya urembo mpaka kidunia. Kabla kujihusisha na masuala haya ya urembo, I say ndoto yangu ilikuwa ni kuigiza. Nilikuwa ninataka niigize, niwe muigizaji. Lakini let me tell you story yangu kwanza nikiwa mdogo kabisa nilikuwa kibonge, yani na kivuli fulani hivi kitipwa tipwa kitu kunyema. Nilipokuwa mdogo nilikuwa kinene kitu kunyema na shape kidogo kubwa. Sasa nikawa naambia marafiki zangu enzo sasa niko standard 2 3 pale, naambia rafiki zangu mimi nitakuwa Miss Tanzania. Alishinda Wema Sepetu mwaka 2006. Nikasema nitakuwa kama huyu one day, sio ninawaambia. Sasa ninavyowaambia nikiwa kidogo sana wananiambia mamisi ni mbamba, mamisi sijui nini, hawana matumbo, hawana mashape. Kwa hiyo hutaweza. Ile ikanifanya na kuwa siwezi tena. Nifanye nini sasa? Kitu kingine ambacho ninakipenda. Nikaanza kuangalia kuigiza. Nilikuwa namwangalia Steven Charles Kalumba. Amefariki sasa hizi. Nilikuwa namwangalia mno kwa sababu ndo msanii ambaye kwa Tanzania kipindi hicho alikuwa ananivutia. Movie zake zote nilikuwa nikiwaangalia kina Jenifer, Hanifa, kina Patrick. Nikiangalia napata wivu, unajua wivu ule. Kama vile najua labda au vipi, lakini napata wivu nasema mbona mimi ningeweza kuwa hivi, basi tu niko zangu hapa nyumbani, siruhusiwi kufanya hivi na nini, umeona? Kwa nikaanza kutazamia katika uigizaji. Baada ya kuwa nakuwa sasa mabadiliko ya mwili na nini, mwili wangu ukaanza unakuwa thin, napungua. Shure, kuchapachapa fimbo na nini, kote kwa kunanifanya ninapungua. Nimekuja kujikuta modo. Kasema ndoto yangu inarudi, siwezi kuacha ndoto yangu ipotee hivi. Kwa hiyo nikaanza upya sasa, nikasema nao na mwili ambao walikuwa wanasema na deserve. Kwa hiyo kwa nini siendelee kuziishi ndoto zangu? Sasa hapo nikasema sitarudishwa tena na marafiki. Sitarudishwa nyuma na marafiki kwa sababu hakuna kinachoshindikana. Nilikuwa mnene nimekonda. Nilikuwa yani unaona, kwa sometimes hatutakiwi kuangalia ni nini rafiki zetu wanasema, tuangalie tu ni nini tunahitaji na tuangalie njia sahihi za kuweza kukifikia hicho kitu. Nadhani pia kipindi kile nilihitaji muda wa kuweza kufikia ndoto zangu. Kwa ndoto yangu nyingine ilikuwa ni kuigiza. Katika shule nilikuwaga naona natakiwa nisome. Kwa hiyo ni jukumu ambalo lipo. Siwekei vitu vingi sana, ni jukumu ambalo lipo. Lazima nisome. Basi. Kwa vitu vya pembeni sasa ndo nikaanza nifanya urembo na kuigiza. Kama nilivyosema hapo awali, majina yangu ni Sarafina John Magee, mshiriki wa Miss Tanzania mwaka 2020 nikiwakilisha kanda ya Dar es Salaam. Nachukua nafasi hii kukuomba wewe Mtanzania mwenzangu unaniangalia sasa, unipigie kura ili niweze kushinda katika mojawapo ya vipengele vya crown za Miss Tanzania, Miss People's Choice, ambapo utanipigia kura kupitia Instagram pamoja na Facebook. Kwa kulike na kucomment kwenye picha yangu tu. Kwa Instagram utatumia account ya Miss Tanzania Organization. Inaitwa @MissTanzaniaOrganization. Hivyo. Picha yangu ipo pale. Itakuwa inabidi ulike na pia uweze kucomment. Mimi katika Instagram ninatumia @SarafinaJohn_. SarafinaJohn_. Hilo jina katika biography yangu nimeweka link ya kuweza kufikisha moja kwa moja kwenye picha yangu. Na pia kwa Facebook account ya Miss Tanzania inaitwa New Miss Tanzania, ambapo pia utatakiwa kwenda kulike na kucomment katika picha yangu ili kuweza kunifanya niwe mshindi wa Miss People's Choice 2020.